maana unastahili kusifiwa Baba. Naliinua jina lako juu Baba wa rehema. Maana kiti chako cha enzi iko mahali palipoinuka kuliko kila mahali, naye ni upande wa juu kaskazini, Baba wa rehema. Baba wa rehema, uhimidiwe Bwana, maana wastahili wewe. Ushukuriwe wewe, maana wastahili wewe Bwana. Baba, tuko tayari tena kula kutoka kwako Baba, chakula cha kiroho. Tulishe Baba wa rehema nafsi zetu, roho na mwili. Na Baba, sisi tuko tayari kuenenda katika misingi yako. Kama kweli utatuamini na kututuma Baba kuwaendea, Baba, tunakuahidi ya kuwa hatutaweza kukuangusha hata siku moja. Tuko tayari Baba wa rehema kumwaibisha shetani. Tuko tayari Baba kukataa fedha za shetani. Tuko tayari Baba wa rehema kushikamana na injili. Baba, tujaribu uone kama Baba wa rehema hatutafanya kweli. Tazama wote wanayekufuatilia Baba kutoka mbali, na Baba wa rehema walioko katika eneo hili. Jina lako bila shaka imewekwa katika eneo hili. Jina hilo Baba wa rehema, kama ile jiwe Baba wa rehema iliyetoka mlimani, kisha ukaupiga ule sanamu aliyeota Nebukadneza na akaitafsiri Nabii Daniel. Baba, jina lako ni jiwe, maana limewekwa katika eneo hili. Jinsi lile jiwe baada ya kupiga Baba wa rehema lile sanamu, na lile sanamu kuvunjika vunjika, lile jiwe likapanuka panuka, hatimaye ikajaza dunia. Jina lako Baba ianze kupanuka kuanzia katika eneo hili, madhabahu hii. Ijaze Kinyerezi, ijaze Ilala, ijaze Dar es Salaam, ijaze Tanzania, ijaze mashariki yote Baba Afrika, ijaze Baba rehema Afrika yote, ijaze mabara yote, ijaze Baba dunia yote. Na Baba, ninatukuza jina lako maana imekuwa. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Amen. Bila shaka hiyo imekuwa. Basi tulimaliza kitabu cha Mwanzo mpaka sura ya 50. Lakini baada ya sherehe ya Pasaka tukaamua tufanye nini? Tutoe hii wiki tupitie tena, to summarize. Kwa ufupi angalau tupitie maeneo ambayo yawezekana yalikupiga chenga, nawe ukipata nafasi ya kuuliza maswali, maana lengo letu sio kukimbia tu. Lengo letu ni kila mtu ajue neno la Mungu. Mimi ni neno la Mungu imenibadilisha. Mtu mmoja ameniandikia message na yuko hapa. Yule bwana pale ameniandikia message ya kwa mchungaji. Nimefanikiwa leo kuona picha zako ya zamani kwenye Facebook. Kweli Mungu anatenda. Nasema hivi, ni hili neno la kweli mtu wa Mungu ndio imenibadilisha mpaka naniona hivi. Kama si Bwana, Israeli naseme sasa. Kama si Bwana, mimi niseme sasa. Usinione hivi. Nilikuwa nimeshakuwa na mzee kabisa. Sijui sasa hivi ningeshaanza kusaulika. Lakini kama si Bwana, mimi nasema sasa. Nasema ya kuwa sio kwa uweza, wala sio kwa elimu, wala sio kujua neno la Mungu, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na wewe Roho Mtakatifu akuwezeshe kwa jina la Yesu. Sasa jana tukaona sura ya kwanza uumbaji kwa nadharia. Na tukaona sura ya pili ya kuwa ni maelezo ya kina ya sura ya kwanza. Lakini tukienda kwenye sura ya tatu tukiona anguko la mwanadamu. Mwanadamu anaanguka, na anapoanguka anatolewa katika ile paradiso. Na tukaona ya kuwa iweje ile paradiso na vigezo vyake vingi vinaonyesha kuwa ilikuwepo pale mashariki ya kati. Maeneo ya bustani ya Eden ilikuwepo maeneo pale ya nchi kama Iraki, Irani, Yordani na kadhalika, Syria na kadhalika. Lakini sasa iweje sasa hivi ukienda pale hiyo bustani haipo? Tukapata picha ya kuwa tulisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, tukaona ya kuwa pana mji
ambayo ni bustani ya Bwana utakayeshuka. Tukaangalia vigezo vyake tukasema kwa inafanana na ile bustani ya Eden. Nasema kwa kumbe Mungu aliona ya kuwa moyo wake usisimame na mwanadamu wakikimbizana juu na chini kuzuiana kuingia kwenye bustani ya Eden, na aliamua akaiondoa bustani ya Eden. Na kwa sababu ni hapo ndipo alipokuwa nakutana na mwanadamu, na malengo pana ilikuwa ni kukaa na mwanadamu katika hiyo bustani ya kwake ambayo kwa sasa hivi ina jina la paradiso, basi atairudisha huo bustani tena, lakini kwa lengo la wale watakayepata kushinda wakikaribishwa tena katika hiyo bustani ya Eden, na lile mtu aliyekataliwa wasile katika matunda yake watakaribishwa tena wapate kula. Maana tuliona ya kuwa kumbe, tukaona kwenye sura ya 3 mstari ule wa 22 ya kuwa Mungu akasema kwa mwanadamu naye amekuwa kama moja kati yetu, tusimuache hapa kwenye bustani ya Eden asije akanyosha mkono akachuma katika matunda ya mtu wa uzima akala na akakosa kufa. Tunagundua kwa kumbe ule mtu wa uzima ilikuwa ni inaliwa ili mtu apate kuishi milele. Kumbe ndio maana itakuwepo kwenye mwisho kule, ndio maana watakaribishwa tena watakaye shinda ili wapate kufanya nini? Wapate tena kula katika ule mti, wapate kuishi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaona pia kwenye ile sura ya 3 ya kuwa bila shaka mwanadamu alikuwa amemtii Mungu tangu ile sura ya 2, tangu alipopewa agizo ya kuwa asile katika mti wa mema na mabaya. Mtu mmoja akapata kuniuliza mchungaji kwa mbona inaandikwa kwa Mungu aliumba? Bila shaka hata shetani, je, Mungu akumuumba? Alimuumba. Mungu alimuumba shetani, lakini sio kama shetani. Alimuumba shetani kama malaika tena wa nuru, lakini shetani alitenda uovu, uasi. Ushetani ni matokeo ya uasi. Lakini Mungu aliumba vitu vyote. Ndio maana tutakapoendelea mbele kule kwenye kitabu cha Ayubu utaona kabisa kuwa wakati wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za Bwana, na yeye naye alikwenda, maana yeye naye ni mtoto wa Mungu lakini aliyeasi. Ni sawasawa na wewe una watoto sasa wanne, mmoja ageuke na kuwa kibaka, naye ashindwe kukaa nyumbani afukuzwe akae kule. Lakini siku ambao watoto wanakaa wa kwako, na yeye ana kila sababu ya kufanya nini? Ya kuja, na uwezi kumfukuza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwanadamu kwa kumtii Mungu, alimtii Mungu, lakini shetani akapata kupenya. Jinsi alipopenya na kupanda ule mti, mimi nakuhakikishia kwa ule mti Mungu akuupanda. Kwa nini? Nisikilize kwa makini ili upate kuelewa kwa nini mti ule haukuwa ni mti uliyepandwa na Mungu. Tukifuatilia uumbaji kwenye nadharia sura ya 1, tunaona ya kuwa Mungu anapoanza kuumba, giza haikuumbwa, giza ilikuwepo. Lakini kama nuru ni mbadala wa giza, iweje nuru iumbwe, giza isiumbwe, giza iwepo? Ina maana ile giza iliyokuwepo iliwakilisha ufalme wa shetani. Ndio maana kuna kitu kilichotokea ile sura ya 1 mstari wa 1 mpaka mstari wa 2, kuna kitu kilichotokea pale, pale ndipo shetani alitupwa duniani. Ndio maana giza inawakilisha utawala wa nini? Wa shetani. Nuru inawakilisha utawala wa Mungu. So ile giza haikuumbwa, maana ni kitu kilikuwepo. Lakini shida, iweje giza itamalaki katika kilindi cha uso wa nini? Kilindi ni wapi? Chini ya maji, alafu katikati. Shusheni nyavu zenyu. Vi? Akasema Bwana, ina maana zishusheni chini kabisa. Iweje hiyo giza ilikuwa chini kabisa? Je, tukichukua mtazamo wa sasa hivi, chini ya bahari pale ni wapi? Kuzimu. Sio kuzimu? Kuzimu. Ile giza ni utawala wa giza. So, chini ya maji iko kuzimu, ina maana utawala wa shetani, utawala ama makao makuu ya utawala wa nani?
wa shetani alipotupwa nje mbinguni akatengeneza makao yake makuu ya utawala chini ya maji, maana dunia ilikuwa haina sura, dunia ilikuwa ijaumbwa ina maji, maji yalikuwa yamejaa. Ndio maana uumbaji wa siku ya pili Mungu anasema kuwa paonekane nini? Anga katikati ya maji. Ina maana paonekane nafasi katikati ya maji. Maji mengine yawe juu, maji mengine yawe chini. Yaliyoko juu akayatenganisha akaenda mpaka kwenye mawingu, ndio yale mawingu unayoona. Ikawa sasa pana nafasi kuanzia kwenye maji yaliyofunika dunia na maji ambayo ni mawinguni kule. Mungu siku ya tatu anaumba inchi kwa kusema sasa yale maji yaliyofunika dunia yote anaamrisha maji na yakusanyike pamoja ili paonekane pakavu, na pakavu anaita inchi. Umeona sasa watu wa Mungu? Hapo Mungu sasa makusanyiko ya maji yakabakia kuwa na kilindi ambayo ni nini? Makao makuu ya utawala wa yule yule ibilisi aliyetupwa kutoka juu mbinguni. Lakini nasema hivi watu wa Mungu, tukienda kwenye ile uumbaji wa siku ya tatu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 12, Mungu anaposema maji yakusanyike pamoja ili paonekane pakavu, panapoonekana pakavu anaita pakavu inchi, na makusanyiko ya maji anaita bahari. Tayari Mungu anaamrisha pakavu patoe nini? Patoe mimea. Sasa ndipo sasa inatoa miti itoao matunda kwa jinsi yake na miche kwa jinsi yake. Na maana kuna baadhi ya miti ambayo haitoi, mbona kama nyasi haina mbegu, lakini inapandwa nini? Miche. Vitu kama ndizi zinapandwa nini? Miche, lakini kwa jinsi yake. Kama ni chungu iwe chungu, kama ni tamu iwe tamu. Ndio maana kama ni limao iwe limao, isije kawa ukichuma hii limao ukichuma hii hapa chungwa. Hapana. So akaumba kila mimea kwa jinsi yake. Sasa tukienda kwenye sura ya pili pale ambayo Mungu anamwambia Adamu ya kuwa usile kwenye mti wa mema na mabaya, huu mti ambao ulikuwa na jinsi mbili ulitoka wapi? Nilikuambia ya kuwa huwezi kuelewa agano la kale pasipo kuelewa agano jipya. Inatulazimu sasa tuende kwenye agano jipya tuone ya kuwa agano jipya ni agano la kale imefanywaje? Imefunuliwa. Agano jipya ni agano la kale imetimilika. Agano jipya ni maelezo ya agano la kale. Agano jipya ni tunda iliyefikia wakati wake la kuiva na kuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tumfunue sasa agano la kale kwenye agano jipya, tuone ya kuwa kama Mungu akufanya mti wa mema na mabaya, akufanya mti yenye jinsi mbili, alifanya mti yenye jinsi moja, basi hii yenye jinsi mbili alipanda nani? Tukienda katika ule mfano ambao Yesu alitoa kwenye Mathayo 13 na Marko sura ya 5, unaona kabisa ya kuwa unaona kabisa ya kuwa katika ule mfano Yesu aliyetoa kati ya ngano na magugu, unaona kabisa ya kuwa yule bwana na watumwa wake walikwenda kule shambani wakapanda nini? Wakapanda bila shaka ngano, hawakupanda magugu, maana ngano kama ngano ni kwa jinsi yake. Sasa kinachofanya nini? Walipoondoka wakaenda nyumbani sasa, ndipo sasa adui akanyemelea akapanda magugu. Lakini pata picha ya kuwa magugu yanafanana na ngano. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni magugu ya lemee ngano na kuyaua ngano. Ndio maana katika tafsiri yake Yesu anakuja kusema kuwa ngano neno la Mungu la kweli. Ina maana kumbe neno la Mungu la uongo ambao sasa hivi imejaza dunia. Kila mtu anatabiri, kila mtu anasema vya kwake. Hivi ndio magugu ambayo lengo la kazi yake ni kuangamiza neno la Mungu la kweli. Sasa yule bwana wale watumwa wake akamwambiaje, bwana? Hatukupanda ngano? Nani aliyepanda magugu? Akasema adui alinyemelea akapanda usiku.
Lakini sasa anaambiwaje? Wanamwambia bwana basi twende tukazingoe. Akawaambia ngano na magugu katika zikiwa bado ndio zinachukua juu zinafanana, ina maana mnaweza mkangoa na ngano. Akasema acheni mpaka zitakapokamilika, basi ngano itaonana kuwa ngano. Magugu itakuwa nini? Ndio maana tunakoelekea sasa hivi kwenye wakati wa mavuno. Ngano itakuwa ngano, gugu litakuwa, maana watu watakapoanza kujua neno la Mungu wakati wa mavuno, ina maana ile unabii iliyotolewa na Habakuki sura ya 2:15 ya kuwa nyakati za mwisho kama maji yanavyojaza bahari, ndivyo hekima na maarifa ya kimungu itajaza dunia. Sasa hivi kila mtu atapata kibali cha kujua neno la Mungu. Akipata kibali cha kujua neno la Mungu, je, ngano na magugu haitatengwa? Sasa kinachofanyika, tunaona ya kuwa Mungu akuumba vitu vilivyochangamana. Ndio maana hata yule bwana mwenye shamba, ambao huyo bwana mwenye shamba aliwakilisha nani? Aliwakilisha Mungu. Wale watumwa wake ambao ndio wavunaji, Yesu alisema kuwa watawakilisha nini? Malaika. So bwana katika bustani ya Eden alipanda miti, alichipua miti yenye jinsi moja. Lakini sasa yule mwovu ambao ni shetani ndiye aliyenyemelea, alijua kabisa kuna mti wa uzima wa milele, akapanda mti wa mema na mabaya pale pale katikati ya bustani ya nini, ya Eden, ili fanane. Lengo lake ni nini? Aiangamize huu mti wa uzima na aangamize kazi yake ambayo ilikuwa ni kuleta uzima. Ndio Mungu akamwambia kuwa mti wa uzima endelea kutafuna miti yote, lakini huu hapa usile, maana hakika ukila utakufa. Lakini hebu nikuulize, Adamu na Hawa walikosa nini kwenye ingekuwa ya kuwa ni mti mmoja tu ndio wanakula, alafu miti yote wameambiwa sile? Bila shaka wangekuwa na sababu ya kusema kwa tumechoshwa bwana. Hii mti moja bwana, umatunda aina moja tu bwana. Lakini walikuwa na aina nyingi. Lakini pata picha kwa. Tumeona kabisa kuwe kwenye agano jipya ambayo agano la kale imefunuliwa, tunaona kabisa kuwa ni shetani aliyepanda ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Nani amenielewa hapo? Hebu tupigie bwana makofi makubwa. Ukiona eneo inayopiga chenga kwenye agano la kale, naenda kwenye agano jipya ambayo ni agano la kale imefanywaje? Imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaona mwanadamu ametolewa kwenye bustani ya Eden, ambayo sasa jana baadaye nikasema kuwa katika mwishoni mwanadamu atakaribisha tena kwenye bustani ya Eden, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Ufunuo na kama tutakavyoona tena. Maana tunataka tuunganishe Biblia maeneo yanayofanana, maeneo ambayo ni timilifu ya maeneo mengine. Umeona kwenye kitabu cha Mwanzo ni uanzalishi wa kila kitu, lakini yapo utimilifu wa kila kitu kwenye kitabu cha mwisho ama vitabu vya mwisho. Ndio yapo mambo yaliyoanza kwenye agano la kale. Swala la Mungu kufanya agano, hili jambo linapiga watu wengi sana chenga. Lengo la Mungu, lengo mama ya Mungu ilikuwa ni kuwa na ushirika na uhusiano mzuri na mwanadamu. Na kweli Mungu alikuwa na uhusiano mzuri. Hapana picha kuwa Mungu anaumba mwanadamu anawapa majina. Lakini sasa shetani akufurahia jambo hilo. Ndio maana shetani alifanya nini? Watu wa Mungu, kipengele hichi kinasumbua watu wengi sana. Ndio maana nasema kuwa makini, maana hivi ni vitu ambao tutavela kwenye maandiko, tutavela kwenye maandishi, isije sasa ukayakuta kule yakakupiga chenga. Nasema hivi, watu wa Mungu, dhambi haikuanzia hapa duniani. Hapa duniani dhambi ililetwa tayari, imeshaanza. Dhambi ilianzia mbinguni. Sema dhambi ilianzia mbinguni. Dhambi ilianziaje mbinguni? Kama unavyojua, kabla dunia haijaumbwa, binguni ilikuwepo. Binguni ni makazi ya kudumu ya Mungu. Na kama unavyojua, Mungu anayo watendakazi wake ama wajumbe wake
ambayo ni malaika. Lakini kumbuka ya kuwa katika utatu mtakatifu wa Bwana yupo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hii tunadhibitisha kwenye sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anaposema na tushuke tukamfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanadamu alifanywa wapi? Chini. Sawa, bila shaka walishuka wa kushuka. Sura ya pili bila shaka inaonyesha kuwa ukungu ukapanda juu, maana mvua ilikuwa ijanyesha juu ya inchi. Na Bwana anapo ukungu unapopanda juu, ina maana ardhi ikalawanika na ikalainika, na akafanya nini? Akachukua udongo, akafinyanga, akapata mwanadamu, akapulizia pumzi yake, mwanadamu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunaona kuwa katika utaratibu hawa wajumbe wengine walipewa kazi ya kumwabudu Mungu, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Ufunuo, ama unavyoona kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya tano. Sura ya tano unaona kabisa wale wenye uhai pamoja na wale wazee 24 wakisujudu na kuinuka juu, wakifanya nini? Kazi ya kumwabudu Bwana. Na wale malaika wote kazi yao, wengi kazi yao ni kuabudu Bwana. Sasa alikuwepo na mmoja kati ya mjumbe aliyeongoza nini? Aliyeongoza kazi ya kumsifu Bwana. Ina maana mambo unayoona hapa duniani ni mambo pacha ya mambo yaliyopo mbinguni. Umeona Mungu alimwambia Musa atengeneze hema ya makutano. Lakini watu wa Mungu, hema ya makutano iliwakilisha hekalu la mbinguni kule ambapo pana kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Maana mbinguni kuna kiti cha nini? Kiti cha rehema. Je, kwenye hema makutano, mahali patakatifu, papatakatifu, palikuwa na hema, palikuwa na nini? Kiti cha rehema. Kiti cha rehema ilikuwa ni mfuniko wa ule sanduku la agano, ambayo ilikuwa na vipande viwili vilivyoandikwa sheria, ilikuwa na fimbo ya Aruni iliyokuwa inatoa maua, na ilikuwa na bakuli ya nini? Ya mana. Na kwenye juu ya mfuniko ule palikuwa na makerubi wawili wanatazamana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mjumbe aliyekuwa anaongoza hekalu la mbinguni, kazi iliyopo mbinguni, kama unavyojua mtu wa Mungu, ni kazi ya kumsifu Bwana. So mjumbe aliyeongoza kumsifu Bwana alikuwa ni malaika wa ngazi wa ya kerubi, ambayo yeye alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer maana yake ni anayetoa mwanga kama nyota ya asubuhi. Alikuwa anapendeza, alikuwa amejaa sifa, kama unavyojua Bwana uketi juu ya sifa. Sasa kilichotokea ni nini? Nasema hivi, mtu wa Mungu, ubaya unakuwepo tangu mtu anapotungwa ujauzito wake. Hii unapata pale Rebeka alipokuwa nini? Ni mjamzito. Hebu nikuulize, Isao alishafanya kosa gani mpaka akataliwe na Mungu? Wakati palikuwa na tafuruko katika tumbo la uzazi, ujauzito wa Rebeka, akasema kuna haja gani ya kuendelea kuishi? Si bora niife? Lakini alipokwenda kutafuta neno kwa Mungu, akaambiwa kwenye tumbo lako pana mataifa yanalumbana. Lakini nimemchagua mdogo, nimemkataa. Hii inaashiria kuwa mabaya uwepo tangu asili. Ndio maana tangu bustani ya Eden na uumbaji, tayari pale mti ule wa mema na mabaya unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika ile shamba la yule bwana ambayo na watumwa wake kwenye mfano Yesu aliyetoa, walipopanda nini? Walipopanda ngano. Ilikuwaje na magugu nayo yaote tangu asili? Ndio maana vinavyochipua vyote vilikuwa vinafanana. Ngano na so mabaya inaanzia kwenye asili. Ina maana pamoja Mungu alimuumba Lucifer kwa uzuri wake, lakini tangu asili yake ubaya ulikuwepo ndani yake. Ndio maana
akatamani zile sifa alizokuwa anaongoza kumsifu Bwana, akatamani zile sifa na yeye zifanye nini, zimfikie ama zimuende, akatamani ainue kitu cha kiliko kitu cha Bwana. So pata picha ya kuwa akatupwa nje. Alipotupwa nje ndio ile giza ambayo nimekuambia kuna kitu kilichotokea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili pale, ambayo imeandikwa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu, na giza ikatulia kwenye kilindi cha uso wa maji. Hii giza ilitoka wapi? Kama mbadala wake ambao ni nuru iliumbwa, itakuwa na giza iumbwe? So lile giza ina maana ni utawala wa aliyetupwa kutoka mbinguni. Sasa ikakosekana nini? Ikakosekana wa kuasifu na kuabudu. Ndio maana Mungu akaja anaboresha, wanakuwepo wale wana uhai, na tayari na sisi pia tukiwa sasa tunachukua nafasi wa yule mjumbe. Ndio maana Mungu akatoa ujumbe kutoka kwa malaika, akaiweka kwa mwanae Kristo Yesu, hatimaye akaihamishia kwa sisi aliyetuumba kwa mfano wake. Ndio maana kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anatumia malaika kama wajumbe. Mungu akatumia malaika wa uso wake kumwendea Ibrahimu. Mungu akatumia malaika wa uso wake kumwendea Hajiri. Mungu akatumia malaika wa uso wake kumwendea nani? Kumwendea Musa. Kumwendea Gideoni. Kumwendea Joshua. Umeona sasa? Lakini sasa Agano la Kale Mungu alikuwa anaandaa njia ya ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana wakati wa kumtuma mwanae ilikuwa hajafika, alikuwa anaandaa njia, lakini alikuwa anatumia malaika kama wajumbe. Ndio maana Agano la Kale yote wajumbe alikuwa ni malaika. Lakini Kristo alipokuja, ndio maana sasa yeye akafanyika kuwa mjumbe wa Agano Jipya, naye akiitoa sasa kwa wale malaika. Maana mmoja kati ya hao malaika aliyekuwa ni kiongozi wa kumsifu Bwana alishafanya madudu, sasa ikahamishwa sasa na Kristo kwa kufanyika kuwa ni mjumbe. Ndio maana watu wa Mungu kwenye Agano Jipya, watu wa Mungu mara nyingi Mungu atumii malaika tena kutuma kupeleka injili kama kwenye Agano la Kale, kupeleka neno lake. Mungu akaihamisha sasa, akaweka kwa mwanae ambaye ni Kristo, akawa ndio mjumbe kiongozi, naye akatufanya tuwe ni wajumbe. Ndio maana mimi na wewe ni wajumbe. Tunafanya nini? Tunapompokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana mkuuza maisha yetu, basi natakiwa tubatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tukiyafundisha kuyashika yale aliyoagiza Bwana Yesu. Na hatimaye na sisi sasa tukifanyika kuwa wajumbe, tukitumwa sasa kwenda tena kufanya wengine nao wawe ni nini? Wanafunzi wa Yesu, na tukiwabatiza na sisi pia tukiwatuma. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mjumbe. Wa Mungu Baba. Kwa jina la Yesu. Baba nitumie. Maana niko tayari. Kama mjumbe wako. Wajumbe wako. Walikutumikia. Uliwatuma kila mahali. Hawakubisha. Na mimi niko tayari. Maana mimi nimekuwa ni mjumbe wako kupitia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ongea uongealo kwenye Agano la Kale, lakini lazima uunganishe na Agano Jipya. Utakapoongea neno kwenye Agano la Kale, ndio maana ile post ambayo nimepost kwenye Facebook leo, umeona nimeongea habari za Zaburi, hatimaye nikaishia kusema habari za Yesu Kristo ndani ya Zaburi, na Zaburi hiyo ilivyonukuliwa kwenye Agano Jipya. Kila kitu ninachoongea iweke kwenye msingi wa Kristo, maana saa imekuwa mbaya, maana saa imekwisha. Tunaishi kwenye kati ya mwisho. Kama usipokuwa makini, mtu wa Mungu, utaishi Agano la Kale. Na nasema hivi, siku zinakuja ambayo atakayekosa kuwa na injili atapotea kabisa, hawezi kuonekana. Maana Mungu anazidi kufungua watu sasa. Unabii uliotolewa ya kuwa Bwana atamwaga roho yake, ndiyo ilishaanza kutimia. Lakini sasa hivi ni zaidi ya kipindi kile. Zamani watu walikuwa wanaimba sana, sana, hosana, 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 roho shuka, sasa shuka, shuka roho, shuka, rababa, anaanza. Lakini sasa hivi, nika
kama unavyo switch umeme tu yanda barabashato kotonekepo unaanza moja kwa moja Bwana amemwaga roho yake ndio maana tunaishi kwenye kati za mwisho na sema ya kuwa Mungu atafanya watu wake wajue neno lake maana ile agano aliyoahidi kufanya na wana wa Israeli walikataa sasa ile agano jipya ambayo ipo kwenye Yeremia 31 sura 31 lakini akaifanya katika Kristo ndio maana Luka 22 mstari wa 20 inasema kuwa hii ni kikombe cha agano ya damu yangu damu itakayomwagwa kwa ajili yenu nasema kwa watu wa Mungu sisi ni wajumbe wa agano jipya ndio maana anayefundisha agano la kale asiunganishe na agano jipya asiunganishe na Kristo nasema ya kuwa kupeleke mbinguni ndio maana ni saa ya kuhubiri habari za Yesu ni saa ya kuhubiri injili ni saa ya kuhubiri injili utakapohubiri injili ya kweli utatafuta miujiza miujiza itakuwa sehemu ya maisha yako unachohitaji ni sehemu ya maisha yako ni nini kinachomshinda Bwana hakuna Mwana Yesu asifiwe amen nasema ya kuwa watu wa Mungu Umeona sasa tunaongea habari za kitabu cha mwanzo lakini umeona tunaunganisha huku mbele Ebu Lucifer tunamuonaje Lucifer katika sura 3 za kwanza kitabu cha mwanzo ama kwenye Biblia sura 3 za kwanza na kwenye Biblia sura 3 za nini za mwisho ambayo ni kitabu cha Ufunuo sura ya 20 21 na 22 na kwenye sura 3 za kwanza ni kitabu cha mwanzo sura ya kwanza 2 na ya 3 uwe makini ili upate kitu huwezi kumshinda shetani kwa kujua sifa zake za ukuu wake utamshinda shetani ukijua weakness points za shetani if you want to defeat somebody you must know his weakness point that is when you will defeat him there is no way out you can defeat the devil when you just know the important tips of the devil you have to know the weakness point of the devil and that is when you can make an attempt you can defeat the devil Wanaweza siri. Huwezi kumshinda shetani kama hujui maeneo yake ya mapungufu. Ndio maana dunia yote inajaa kufundisha ukuu wa shetani. Kwa nini? Wengi hawezi kushinda shetani. Kwa sababu utamshikia wapi? Ukijua kwa jamaa huyu anatembea tu lakini mguu wake wa kushoto huo. Niguse kidogo tu. Kisha biashara. Nasema hivi. Kwenye sura 3 ya kwanza, hebu tumuone shetani. Chungaji leo naona anaanza kufunga shetani. Na mimi nataka nimfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nitamfundisha kufundisha, nikifundisha mambo yake ya mapungufu ili apate kushindwa. Nisikia mimi nakubwa. Amen. Sitamfundisha kwa kumuinua juu ili umuogope. Yule ni marehemu tu. Marehemu. Unaogopa marehemu. Alishashindwa. Ameshakufa. Kifo ni nini? Utengano wa milele ambao ni kutupa kwenye moto wa jehanamu. Tayari yeye yeye ameshakidhi vigezo vya kufanya nini? Vya kutupa kwenye moto wa jehanamu. Marehemu si marehemu. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Shetani kwenye agano la kale nimekuambia ya kuwa mambo yalikuwa yamefunikwa ndio maana mara nyingi sana unaweza ukasema ya kuwa shetani hakuepo mwanzo lakini kwa taarifa yako lazima mambo unayoona kwenye agano la kale uyafunue ili upate kujua nini upate kumjua jua shetani agano la kale pasipo kuifunua huwezi kujua Ebu mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza paka wa pili tumeona giza iliyotulia kwenye kilindi cha uso cha nini? Agano jipya inasemaje juu ya giza? Inasema ya kuwa giza ni utawala wa nini? Nuru ni utawala wa nani? So bila shaka tayari utawala wa giza inatawaliwa na nani? Inatawaliwa na shetani ama ibilisi. Lakini tukienda kwenye ile sura ya pili tunaona matendo yake.
ule mtu wa mema na mabaya uliokuwepo katikati hakupanda Mungu. Maana katika Uumbaji sura ya kwanza mstari wa 12 tunaona Mungu alifanya kila kitu kwa jinsi yake. Akufanya chochote iwe na jinsi mbili. Ndio maana iweje mtu wenye jinsi mbili likuwepo kwenye bustani ya Eden? Ina maana yule adui alinyemelea akaweka kwake, maana tayari alikuwepo chini, alishatolewa kule mbinguni. Tunienda kwenye sura ya tatu, tunaona kabisa ya kuwa nyoka anaongea. Hakuna mnyama aliyeongea kwenye Biblia pasipo roho kuongea ndani yake. Maeneo mawili ambayo roho wanyama waliongea. Mwanzo sura ya tatu. Mwanzo sura ya tatu, nyoka anaongea. Mstari wa pili, nyoka anaongea. Hesabu sura 22 mpaka 23, pale ambayo Bala aliitwa na Bala aende olani wana wa Israeli. Balaam alikuwa ni mtumishi wa Mungu mwanzoni. Lakini shetani alimkamata, maana alimwendea Mungu, Mungu alimwambia kuwa usiende kumlani Yakobo. Maana hapana uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya. Anaambia kuwa usimlani, maana hata kama ukimlani hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Wewe je, hata wewe kuanzia leo sema hapana uchawi juu yangu. Hapana uchawi juu yangu. Wala uganga juu yangu. Wala uganga juu yangu. Maana mimi ndio Israeli. Maana mimi ndio Israeli. Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi. Kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwenye ulimwengu wa kiroho. Maana uchawi. Maana uchawi. Ni katika ulimwengu wa kiroho. Kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana watu wa Mungu anayekuambia uogope mchawi hajui Biblia. You waste your time arguing with a witch. Why? Because you don't know the word of God. If you know the word of God, and if you know the word of God, you will know the greatness of God and his kingdom. Definitely, you will know the weakness of the devil's kingdom. And you won't have any fear. You won't fear anything. You won't fear the devil and his agents. You will only fear the devil and his agents when you know the greatness of the devil's kingdom. That is why so many people are teaching about the greatness of the kingdom of the devil. They are lifting the devil up. That is why you can find just somebody teaching the greatness of the devil. Satanism. Why don't we teach about the greatness of God's kingdom? Because some of us are serving that kingdom. We have to change. We have to turn things upside down. Because I'm telling you this, man and woman of God, that if you don't know how the angel is stronger than the devil, then definitely you will have fear when you have a dream concerning the devil. Definitely when you wake up, you won't have peace. But when you know the greatness of God's kingdom, definitely you will have peace, even if you have a bad dream. Because the ones who are on your side are greater. That is why you won't have any fear concerning the devil. Nasema hivyo kwa Mungu. Huwezi ukaogopa shetani ukijua ukuu wa Mungu. Mara nyingi watu wa Mungu tunasemaga ya kuwa aliyepo upande wangu ni mkuu kuliko aliyepo upande wao. Lakini huyo aliyepo upande wako ni nani? Ni nani? Hujui hata kama malaika makerubi ni malaika wa kulinda. Hujui kama malaika mmoja aliwahi kutoka akaangamiza watu 70,000. Daudi alivyohesabu watu. Huwezi kujua kuwa malaika mmoja aliangamiza wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama wote, maana nitakapopita juu nikiona damu nitapita juu. Nani alikuwa anaongea?
malaika wa uso wa nani? Wa Bwana aliyekuwa anaongea kama Bwana mwenyewe. Lakini je, hakusema kuwa tutakapopita tutakiona damu tutapita juu? Nitakapopita nikiona damu nitapita juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu pata picha, huyo mmoja alifanya uangamizi wa namna gani? Ndio maana nasema hivi, waliopo upande wako ni wengi na ni wakuu kuliko waliopo upande wao. Sasa shetani tunamuona pale kwenye nyoka. Nilikuwa nakuelezea jinsi ambayo kwenye Biblia matukio mawili ambayo wanyama waliongea. Umeona Balaam? Balaam Mungu alimkataza. Mungu alipomkataza, akawakataza wale wajumbe kuwa hawezi kwenda wala hawezi kuchukua fedha. Lakini wale wajumbe walipomwelekea Balaam wakamwambia mfalme, jamaa kakataa. Kakataa ofa yako. Mfalme akasema huyu anijui. Akaiboresha ofa. Akaongeza na msafara. Jiadhari sana, msafara unakuja kwako. Jiadhari sana, ofa mpya inakuja kwako. Sijui kama utakuwa kama Bala mtabadilisha baada ya kuwa. Hebu subirini kwanza nikamuulize Mungu. Mungu alishakwambia sio mwanadamu hata geuke geuke. Ndio maana ile sauti iliyoongea na Bala ilikuwa ni sauti ya shetani. Vinginevyo kwa nini Bwana kesho yake azuiwe njiani? Ukishaomba Mungu ameshakwambia huyu kaka hapana, sio mchumba wako, mwache. Na Mungu, hebu Mungu utasikia sauti ya Bwana, huyo huyo akuoe. Shetani huyo. Huyu dada. Unanijia kwa mchungaji? Hebu tuombe nione mume, lakini umeshapata kabisa kuwa ni Epafra. What is that? Na mchungaji, hebu tuombe, lakini kumbe macho yako umeshadondoka kwa Epafra. Kwani beti mchungaji, mimi macho yangu yameshamkamata Epafra? Hebu mchungaji, hebu adhibitisha tu. Tuombe mchungaji, lakini macho yako, tuombe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Balaam alipoona msafara wa pili ulipokuja, moyo wake ukayuka, akasema mwafa huu wote ni mwachie nani? Akasema hebu niende nimuulize Mungu, yamkini Mungu atabadilisha nini. Mungu alishamwambia jana ya kuwa hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Usiende kumlani Yakobo. Ni taifa langu. Aliporudi, baba, niende nimlani, maana ofa imekuwa kubwa. Nenda. Nenda. Ndio maana watu wa Mungu ni vigumu sana kutambua sauti ya Mungu. Hata kwenye mawazo yako kuna wakati ukiwa makini kuna wazo ambayo inakuja kwa sauti ya chini. Wazo ambayo ikusumbui imekuja mara moja. Wazo la kimungu. Lakini ile wazo ambayo inarudia rudia na kusukuma inasumbua, mwambie wewe ni wazo la shetani, nipishe wewe. Balaam alipokwenda chini ya magoti kutafuta Bwana, akasema Bwana, naona mfalme amenikumbuka, ameboresha ofa baba. Unaonaje hii ofa na mimi nikimbilie? Bwana akamwambia miliki. Ndio maana katika habari za nani atakaye mdanganya Ahabu akwe aende Geria Kigiriadi ili unabii wa Elia itimie, shetani akasema, Mungu akasema nimtume nani? Elana akasema nitume mimi. Mungu anamuuliza utaendaje? Nitapaa manabii wake kama watakuwa ni manabii wa uongo. Anasema je, manabii niende 400 na zaidi? Asema kwea. Kwea Geria Kigiriadi. Bwana ameitia mkononi mwako. Mikaya aliposema kuwa alipomwepisha Isaac Mikaya, Mikaya akamwambia kama ukienda na ukirudi Mungu hajasema nami. Mmoja kati ya manabii alikuwa anaitwa Zedekia akamchapa kofi akamwambia, roho ya Bwana ilitokaje ndani yangu ikaja kwako? Cha, akamwambia wewe utajificha. Atakapokuwa ameshaangamizwa utajificha. Lakini umeona sasa
kupata picha ya kuwa watu wa Mungu uwe makini sana na majibu unayotupata kutoka kwa Mungu. Mungu kama alikujibu ya kuwa pana, stick to hiyo pana. Mungu kama alikusamea, alikuambia ndiyo, bakia na hiyo ndiyo. Balaam anapouliza mara ya pili, Mungu akuwa ukigeugeu. Itakuwa jiulize, mbona Mungu amejana amenikataza, lakini leo hii baada ya ofa mzito akakubali. Kesho yake anaanza safari. Bila shaka kama ni kama ni ofa si alishajiacha nyumbani kwake. Kama ni hela si angeshaweka anapojua. Hasa anapokwenda sasa amepanda mpunda. Anafika njiani punda inakataa, anakataa kwenda. Akakasirika kaanza kumpiga punda. Punda akafungua kinywa akamwambia, "Je, nilini nimewahi kukudharau? Nilini nimewahi kukosa kukutumikia?" Akasema, "Ningekuwa na panga ningekuwa." Akamwambia kuwa uone. Balaam akuona kwa sababu ile ofa ilimpofusha macho. Hizi ofa zimeshapofusha macho ya wachungaji. Wachungaji walikuwa naona hizi ofa zinazotoka Ulaya na kila kona ya dunia. Hawaoni tena, wameshakuwa Balaam. Ndio maana punda aliona, Balaam akuona. Wakati kati ya punda na Balaam, nabii alikuwa nani? Balaam. Uwezekano kawa nabii. Lakini unaona? Ndio maana hizi unabii zinazotabiriwa hata nchi yetu wakome kwa jina la Yesu. Amen. Kiti tapata Tanzania nini? Wewe kama unatoa utabiri juu ya Tanzania, ombea isitokee. Kwa nini wakitabiri mabaya yanatokea? Mbona walitabiri vitu vingi vizuri vijatokea? Mbona mambo ya uchaguzi wametabiri haijatokea? Lakini nakuaje hizi habari, sijui watu watakufa, sijui itatokea? Mabaya yanatokea kwa sababu wao ni utawala wa giza. Kama wewe ni nabii kweli, umetabiri ya kuwa kuna ubaya nataka kuja kupata nchi fulani kwenye bara letu, basi sema, ninaomba, ninazuia isitokee. Kwa nini uweze kuzuia? Aliyekuonyesha aweze kuzuia? Hii ndio njia tujiwatambue hawa manabii wa uongo. Amen. Tuwatambue kabisa, kwa sababu hawa ni njama za shetani. Manabii wengi walitabiri vitu vitakavyotokea, mabaya yalitokea. Mwingine aliwahi kutabiri Kenya itashambuliwa, ilishambuliwa. Lakini alipotabiri uchaguzi, alitabiri nothing. Mbona mambo mazuri yanatakiwa kutabiriwa na nani? Ina maana mambo ya mabaya ni kutoka kwao, ndio maana wanajua. Lakini kama Mungu aishivyo, sema haitatokea mabaya Tanzania. 2017, 2018, miaka yote kwa jina la Yesu. Tunafunga mabaya, tunafunga mabaya yaliyotabiriwa na shetani na wakala wake. Tunasambaza damu ya Yesu kwenye anga la Tanzania, nchi ya Tanzania, kwenye makusanyiko ya maji ya Tanzania. Na kuanzia leo mabaya yote yanayotoka kuzimu ama mabaya yote yanayotoka kwa wakala wa shetani, tunafunga kwa jina la Yesu. Imeandikwa lolote takalolifunga hapa duniani juu mbinguni imefungwa. Aliyetabiri mabaya itapata Tanzania Tanzania mwaka 2018 haitapata Tanzania kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi makubwa. Yeye ametabiri na sisi tumetabiri mabaya itatokea. Andika chini, tupo 2018, tukamuuliza. Ukisikia utabiri wowote, tuambie. Sasa hivi tukubali. Wewe soma kwenye vyombo vyote, ukiona utabiri wote ubaya, kinyume, tuko hapa kwa ajili ya kutengwa kwa jina la Yesu. Kama yeye ni nabii kweli, kwa nini asiombe isitimie? Kwa nini unitabiria eti mimi nitakufa alafu nife? Aliyekuonyesha mbona sinisaidie? That is nonsense. That is how the devil's kingdom works. They can hardly tell you anything wrong that will come to your life, but they cannot avoid it. Why don't they avoid it? Nasema hivyo kwa Mungu. Hivi ndio sana anavyofanya kazi. Manabii wameinuka juu na kujikweza kuliko Kristo kwa sababu ya kutabiri mabaya tu na yanatokea.
wanakuwezea kwa mabaya tu yanayotokea. Hata kama nabii Yeremia, Mungu alipotabiri mabaya ambayo angepata taifa la Yuda, nabii Yeremia aliomboleza kwa ajili ya taifa ya Yuda. Ni kwa sababu alikataa kuyatii yale nabii aliyepata, ndio maana mabaya aliyopata. Na sisi tuambie cha kufanya ili taifa letu mabaya situpate. Vinginevyo wewe na shetani mnapanga mabaya. Pigia Bwana makofi makubwa. Leta hapa tuitamate, andika chini, tunataka kufuatilia 2018 tuone mabaya hayo waliyetabiri hayatatokea kwa jina la Yesu. Amen. Maana ametabiri lakini hajaiombea. Kwa nini asiombee? Kwa nini anataka kupata sifa katika nchi yetu bure? Kwa nini asiombee? Ndio Mungu anamuonyesha tupingi, lakini Mungu aliyemuonyesha amuendee, maana yeye ni chombo cha Bwana, alifunge sitokee. Apate sifa kwa sababu ya mabaya. Over our dead body. Pigia Bwana makofi. Over our dead body. Nobody will agree. Na tunakoelekea sasa hivi, anayetumia jina la Bwana vibaya kujenga ufalme wa giza, hata tumia tena kwa jina la Yesu. Amen. Hivi ndivyo tunavyotambua watu. Mimi nakwambia hivi. Of course, I'm a good follower of the prophets. I do follow what they prophesy. When they prophesy something which is wrong or a bad thing to come, it always comes to pass. But when they prophesy something which is good, so and so will win the election, it will never come to pass. They are working with the devil. They have to change. Hatuwezi kubali. Wakitabiri mabaya inapata watu. Eti mnabii anatabiri kuwa naona kitu natokea kule Ufaransa. Alafu ana nakufa. Nguvu kazi ya shetani. Kwa nini usizuie? Ni lini umetangaza dunia yote tufunge na kuomba ili majambazi yasimkamate Ufaransa? Magaidi. Alafu the prophet prophesied about this. Indeed, what are the prophesizing? Nasema hivi. Dunia itapata kujua ukweli. Na hao wote wanaechezea afya na maisha ya wanadamu hawatapata pa kwenda tena. Maana watu wa Mungu, mimi Mungu akinionyesha kitu kibaya juu yako, na kwenda magotini na kumuuliza Bwana, nifanye nini ili jambo hili sitokee? Maana hao ndio watu ambao tutatakiwa tuwafikie, fikishie injili. Shetani anafanya kazi kuingizia watu uoga. Ndio maana unaona makanisani watu wanajua sana ukuu wa mashetani, lakini hawajui ukuu wa malaika na Mungu. Anajua sana jini Samson na jini Maimuna, jinsi wanavyo muna watu. Jini Kigoti. Mimi nilifundishwa majini lakini makanisani, lakini sikuwahi kufundishwa malaika na kazi zake wanavyofanya kazi. Anayesikia anabadilike kwa jina la Yesu. Amen. Mungu ni nafasi ngapi? Amen. Kama hujasikia utaki kwenda mbinguni, wewe unataka kupeleka watu kuzimu. Na tutakula nawe sani moja. Kubali kwa jina la Yesu. Atukubali kwa jina la Yesu. Amen. Nasema hivi. Lazima kila mtu avae roho ya kupeleka watu mbinguni. Wewe ukisikia jambo la watu mtu ametabiri vibaya, njoo twende magotini. Tumuulize Mungu, tumwambie umetoka kwako Bwana. Isipotoka kwa Bwana unasema Bwana, isitokee. Hajaaibika hapo? Aibika. Tarajia kuona wakiaibika kweli kweli mpaka wamrudie Mungu ama wapotee. Amen. Amina. Balaam akaondoka. Anakwenda. Lakini sauti ya pili haikuwa ya Mungu. Punda anagoma. Punda anaona. Ni jinsi kama Mungu alifanya mtu mkubwa na mkuu nabii asimuone Bwana, punda akamwona. Mungu anaweza kufanya nabii ambao ni mkuu asione kitu, alafu akapanda akafanya sisi ambao tunadharauliwa tukaona kama punda alivyoona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema hivi. Punda aliongea, lakini ipo roho iliyoongea ndani ya punda ambayo ilikuwa ni roho bila shaka kutoka upande wa Bwana. Maana kumbuka ya kuwa punda alikuwa kinyume na nani? Na Balaam.
Punda ku vinginevyo punda angekuwa tuweze tu bwana. Wewe si mkubwa wangu bwana. Nimekubeba na kupeleka ulani ya kobo. Wewe beba mambo ya shetani wewe. Punda likataa. Na si lazima tukatae kabisa sasa. Hizi unabii wa uhongo na haya mambo. Watu wa Mungu nasema hivi. Enough is enough. We can't continue keeping quiet. Hatuwezi kunyamaza wakati watu wanapotea. Mimi ni mpenzi wa kukaa kwenye TV na kufuatilia watu wanapohubiri. Lakini hakuna kitu ambacho moyo wangu hawezi kubali. Ya kuwa mimi, wewe unatoka gizokuu hapa alafu naanza kutangaza ya kuwa. Ninaona mkoa fulani watu wanakufa wengi. Ninaona. Alafu watu wanakufa. Umefanya nini ili watu hao wasife? Kama mtumishi wa Mungu. Umefunga mara ngapi ili wasife? Ndio maana nasema hivi. Hii ndio njia ya kutambua dunia kweli jinsi ilivyo sasa hivi. Mchungaji miujiza sio acha. Yesu alisema Yesu alisema habari za miujiza sio kwenda mbinguni. Kinachokupeleka mbinguni neno la Mungu. Na Yesu amesemaje? Jaribuni roho hizo kwa nini? Moto ni nini? Neno la Mungu la kweli. Hawafundishi neno la Mungu la kweli. Fundisha mtu kuanzia mwanzo mpaka ufunuo aelewe. Uwezi kumdanganya, atakuwa hawezi kukuita baba tena. Maana imeandikwa msimuite mtu yote baba yenu. Mnaye baba yenu wa mbinguni. Hawezi kukuita mchungaji, atajua kabisa wewe ndio mtumishi, anakwambia mtumishi bwana, kaa chini tulishe. Wewe ndio mdogo. Wakifundisha injili mabega yote itakuwa chini. Wakifundisha injili hata utoaji anayetoa hela nyingi kwa. Bahasha zitaanza kupungua. Badala kusema kwa toa nyingi bariki na mwambia bwana toa kutoka ndani ya moyo. Ile mwanamke aliyetoa senti bila toa zaidi kwenye falma ya Mungu. Mchungaji za kufukuza kama alikuita uhubiri. Bwana hila mbili. Sasa tumeona maeneo mengi ambayo wanyama wakaongea. Tumeona punda aliongea kwa sababu roho ya Bwana iliongea ndani yake. Lakini tunaona nyoka akiongea, lakini tukitaka kujua habari za huyu nyoka maana alipo kwenye agano la kale, lazima tufanye nini? Tuende kwenye agano la kale imefunuliwa. Agano la kale imefunuliwa ni wapi? Agano la kale imefunuliwa ni agano gani? Agano la kale imetimia ni agano jipi? Agano la kale imeelezwa vizuri ni agano gani? So, ukitaka kujua habari hiyo, ebu soma mtu mmoja asome haraka haraka. Mtu mmoja asome haraka haraka. Mtu mmoja afungue Mathayo 10:10 mstari 16 na mtu mmoja afungue Ufunuo 12 na mstari 9 alafu taruka kwenye Ufunuo 20 mstari kwanza mpaka wa 3 tuone huyu nyoka kwenye sura ya 3. Maana kwenye agano jipya imefunuliwa. Ehe. Mathayo 10:16 imeandikwa Azia 15 sura 15 imeandikwa amen nawaambia itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani. Umeona sasa? Yesu wakati huo ndio ile sura inaanza kuwa akaita wale wanafunzi wake 12 ile 10 mstari wa kwanza akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu watoe na kuyapoza magonjwa yote. Lakini anapoendelea sasa hapo anataka kutuma wanafunzi wake. Anawapa tahadhari ya kuwa ninawatuma lakini kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Lakini ili muweze kusurvive kule muwe kama mnyama. Sio shetani. Yesu alingesingeweza kuturifaa eti tuwe kama shetani. Alikuwa anaturifaa awali wanafunzi ya kuwa wawe na busara kama nyoka mnyama. Ina maana anaweza kateleza, huwezi kumpata. Muona sasa. Wawe makini, wawe na busara kama mnyama.
Ndio maana yule mnyama yule nyoka kwenye sura ya 3 alikuwa ni mnyama mnyama, lakini aliyeongea ndani yake hakuwa ni nini? Mnyama. Hebu tuone aliyeongea ndani yake ambao ni roho. Ipo kwenye hebu soma Ufunuo 12:9. Yule nyoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Umeona? Yule joka wa zamani, ina maana joka wa zamani ni nyoka tunayeona mara ya kwanza kwenye kitabu cha Biblia, ambao ni hiyo sura ya ngapi? Ya 3. Huyo ndiye anawezekana akawa wa zamani kuliko wote. Amina. So kinachofanyika ni joka wa zamani, lakini audanganyaye ulimwengu naye ni shetani. So ina maana ile roho iliyoongea ndani ya yule nyoka alikuwa ni shetani. Soma sura 20, maana nataka nataka niombe na mtu mmoja. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Ehe. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Bila shaka umeona kabisa yule joka wa zamani na Ibilisi na Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, tumeona jinsi ambayo uumbaji wa mwanadamu na vitu vyote na jinsi ambayo mabaya yaliingia. Watu wa Mungu, mabaya yaliingia, lakini kwenye mabaya pale tayari Mungu alishaonyesha njia ya ukombozi. Unapoongelea sura ya 3 pasipo kuongelea habari za injili, hujatendea injili haki. Ndio maana pale kwenye sura ya 3, baada ya nyoka ama shetani ndani ya nyoka kudanganya mwanadamu, tayari Mungu akamlani nyoka. Mungu analani ardhi kwa ajili ya Adamu, lakini Mungu anatoa adabu kwa ajili ya Adamu na kwa ajili ya mke wake ama mwanamke. Mwanamke ni kuzaa kwa utungu na uchungu wake kuongezeka, lakini pia tamaa yake kuwa kwa mume wake, lakini pia nini, atatawaliwa na mume wake. Lakini mtu wa Mungu, Mungu anaahidi pale ya kuwa ataweka uhasama kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Ndio maana tuliona ya kuwa Yohana akisema kuwa enyi wana wa nyoka, nani aliyewaambia mtakwepa hukumu wa nani? Ya Bwana. Na Yesu naye akawaita wana wa majoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema kuwa uzao wa mwanamke ataponda kichwa chake joka. Ina maana uzao wa mwanamke kwenye Biblia yote, mtu aliyekuwa ni uzao wa mwanamke alikuwa ni yule aliyezaliwa pasipo kuwepo baba. Maana kama angezaliwa kiwepo baba, bila shaka angekuwa ni uzao wa baba. Na mtu aliyezaliwa hivyo alikuwa ni Kristo, ambaye ujauzito wake ulipatikana kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu pasipo mwanamke na mwanaume kukutana. Ndio maana nasema hivi, watu wa Mungu, hata kwenye sura ya 3 unapoisoma hivyo pasipo kujua mbele huko kwenye Agano Jipya, huwezi kujua maana ya uzao wa mwanamke. Lakini kumbuka ya kuwa Mathayo sura ile ya kwanza mpaka ya 2 na Luka sura ya kwanza, utaona kabisa malaika Gabrieli akimwendea na akimsalimia kwa salamu ya kutukuzwa sana, na tayari Bikira Maria akiakataa salamu haya, anayashangaa akiambiwa kuwa amebarikiwa sana kuliko watu wote. Lakini anaambiwa habari za kupata ujauzito na kupata mtoto, lakini akishangaa, lakini akiambiwa kuwa Roho Mtakatifu atamjilia juu yake na kumtamia, naye atapata ujauzito. Ndio maana Kristo akuzaliwa kwa mwanamke na mwanaume kukutana. Ndio maana Kristo kwa kusulubishwa kwake, kama tulivyoona juzi, na kufa kwake na kuzikwa na kufufuka kwake, ina maana alikwenda kuzimu kule, akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti na mamlaka zote,
ndio maana alipokuwa anapaa juu Kristo akasema kwa mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Na kumbuka ya kuwa cha ajabu na sisi tumepewa, sema na mimi nimepewa, na mimi nimepewa mamlaka zote, mamlaka zote, na funguo za kuzimu na mauti. Ndio maana tumefunga unabii ule mabaya yatatokea kwa jina la Yesu. 2018 mabaya yote shetani aliyepanga kwenye nchi yetu, na 2017 tunafunga kwa jina la Yesu. Amen. Haitatokea kwa jina la Yesu. Sasa watu wa Mungu, mimi nataka niombe. Lakini umeona tangu sura ya 3 kitabu cha Mwanzo tayari injili ilikuwepo lakini ilifunikwa. Ilifunuliwa kwenye vitabu vya injili, tayari mwanamke anazaa mtoto pasipo kutana na mwanaume, na akiwa ndio uzao wa mwanamke. Nataka niombe, nani mwenye swali? Kabla sijaomba, hayo Mungu aliyesema nasi, nenda ukayafanyie kazi. Lakini nasema hivi, vaa ujasiri. Hatuwezi tukapima tu kwa bla bla. Ukose uwe na kitabu chako andike. Kila unabii uliyosikia imetolewa kinyume na nchi yetu, tuko hapo kwa ajili ya kutengua. Na hakuna mabaya atakayepata nchi yetu kwa jina la Yesu. Siku kiona mimi nimetoa unabii alafu nisiombe, ni ulikabe koo hapo hapo. Shike koo, sema mchungaji usichezee. Wewe unasema mimi atapata sehemu fulani alafu siombe. Hiyo ndio kipimo cha kujua kama kweli ni unabii kutoka kwa Mungu. Mungu akileta unabii, ina maana haja yake ni kusaidia watu. Ndio maana anayetoa unabii mabaya lazima aombe. Nani mwenye swali? Nani aliyenielewa? Basi tupigie Bwana makofi makubwa. Ninaomba. Ninatukuza jina lako Bwana. Maana jina lako limetukuka kuliko majina yote. Baba, tumekuwepo hapa kwa muda tukisikia kutoka kwako kwa Bwana. Tumeona Baba wa rehema ukisema nasi kuhusu jinsi Baba mwanzo wa kila kitu na dhambi jinsi ilipoanza. Baba, ukipata kutufundisha Baba wa rehema asili ya dhambi ya kuwa ilikuwa ni mbinguni kisha ikahamishiwa Baba kwenye bustani ya Eden, na ile ile dhambi iliyemtoa shetani mbinguni ndio dhambi iliyemtoa mwanadamu kwenye bustani ya Eden. Baba, leo niko kwa ajili ya dhambi. Tazama watu hawa Baba wa rehema. Wanakupenda, na Baba wa rehema wanajitoa kwa ajili ya kujifunza neno lako la kweli ili walete mabadiliko duniani. Lakini maisha yao bado yamezongwa Baba wa rehema na dhambi. Baba wa rehema, ninafuatilia dhambi ndani ya maisha mtuyu. Dhambi Baba wa rehema inayotumika kama njia Baba wa rehema ya kumkamata. Imeandikwa mshahara wa dhambi ni mauti. Baba wa rehema, wametenda dhambi hata wapo, na wanao wamepokea Baba dhambi zao. Imeandikwa Baba wa rehema ya kuwa Baba wa rehema, nuru na giza haziwezi kuchangamana. Shetani amemwekea mtu huyu Baba dhambi ya kumzinga, inayemzinga kwa wepesi. Dhambi inayemzinga kwa wepesi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba mweza wa yote, jinsi ulivyomwambia Kaini ya kuwa shetani yuko mlangoni anamuotea, ilikuwa ni dhambi. Baba wa rehema, mtu huyu ni dhambi shetani amemwekea Baba kama njia ya kupata kupenga na kugusa maisha yake. Dhambi ya kukasirika, dhambi ya kutukana Baba moyoni, dhambi ya hasira, dhambi Baba wa rehema mawazo mabaya, dhambi Baba alizorithi kutoka kwenye ukoo wa baba na mama. Kama ulivyosema Baba wa rehema kwenye kitabu cha Ezekieli ya kuwa Baba atabeba dhambi za mtoto na mtoto atabeba dhambi za baba.
Baba, ninaondoa dhambi walizorithi kutoka kwenye koo zao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaagiza magonjwa ambayo ni matokeo ya dhambi. Ninayafuta dhambi zote kwa damu ya Yesu. Yesu alimwaga damu yake pale katika mlima wa Golgotha. Ili sisi tupate kukombolewa Baba. Dhambi inayemzinga mtu hapa kwa wepesi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila dhambi inayekuzinga kwa wepesi. Dhambi inayekuwa ni mlango wa mabaya kupenya kupingia kwako. Dhambi zinazotendwa ndotoni. Mwingine anaota baba anaua ndotoni. Mwingine anaota anafanya tendo la ndoa ndotoni. Mwingine anatukana ndotoni. Baba, ninamtakaza kwa damu yako. Na kuyaondoa dhambi za rohoni na mwilini. Ninaagiza baba roho zote zilizokaa ndani yake ambao ni matokeo ya dhambi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa udhihirisho na kutoka roho zote. Yawezekana yule babu yako alikuwaga mtu mwenye tabia mbaya. Hizo tabia yawezekana zilifufuka kwako. Mtu aliyechukua mabaya, dhambi zote kutoka kwenye ukoo baba na mama. Na bado amekaa katika maisha yake. Na kumzuia kumuona Kristo kwa damu ya Yesu. Natakaza viungo vyako vyote. Mawazo yako na akili yako. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Baba wa rehema. Wazaliwe tena upya. Wawe katika mfano wako na sura yako. Baba, ninaondoa kila dhambi katika maisha yao. Na nikifunga milango yote aliyokuwa na penya baba wa rehema na kumfanya afanye mabaya. Kuanzia leo baba, namvika uweza na mamlaka ya kushinda dhambi. Dhambi isimkaribie yeye. Maana hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita. Ya sasa amekuwa mapya. Na sio yeye anayeishi bali Kristo unaishi ndani yake. Ninafuta dhambi zote na matokeo mabaya yote. Baba, nafungua macho yake ya rohoni na masikio yake ya rohoni. Neno lako baba iwe ni sehemu ya maisha yake. Awe ni sehemu ya injili ya kweli itakayepata kubadilisha dunia. Na baba wa rehema. Unabii umetoka juu ya taifa letu la Tanzania ya kwa 2018. Yako mabaya yatakayotokea. Tunayafunga kwa jina la Yesu. Mabaya yasitokee katika nchi yetu. Iwe ni 2017 ama iwe ni mwaka wowote. Maana imeandikwa lolote takalofunga hapa duniani na juu mbinguni imefungwa. Baba, tunafunga ila zote za adui shetani ya kutakia taifa letu isiwe na amani. Roho zote zinazotenda kazi kwa ushirikiano na nguvu ya giza, tunafunga kwa jina la Yesu. Tunafunga kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida. Na baba, tukiwapatanisha wa Tanzania wote. Neema yako ifunike baba mikoa yote, wilaya zote, idara zote. Baba, tunakushukuru maana hii injili itadhihirika ya kuwa imetoka kwako. Na mabaya yote yatapata nchi yetu. Tunaweka baba ushirikiano mzuri kati ya wananchi na serikali yetu. Na baba, serikali imetoka kwako. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya serikali, maana utawatumia baba kudumisha amani na baba kumfikisha kila mmoja katika hatima yake. Asante Bwana, maana unaweza yote. Magonjwa yaliyetumwa katika anga la Tanzania. Magonjwa ya kansa, kifafa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa yasiyotibika. Baba, yaliyetumwa kwenye ulimwengu wa kiroho na matokeo yake kuonekana kwenye ulimwengu wa kawaida. Tunafunga ila za adui shetani. Hofu na mashaka tunaondoa katika nchi yetu. Na baba, ujasiri kitamalaki katika nchi yetu. Asante baba kwa ajili ya Tanzania, maana neno lako la kweli baba wa rehema isimame. Na baba wa rehema, ukizidi kutukuzwa
kila moja anamwekea ulinzi nikifunga milango yote alikuwa anapenyeza mabaya na baba neno lako liwatamie na kila kitu kinachowahusu wawe ni limbuko baba katika wale watakayepokea injili ya kweli na kuifikisha katika mataifa yote katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Piga Bwana makofi makubwa. Basi ubarikiwe sana.